Mais c'est lui qui m'a envoyé. Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? Parce que vous ne pouvez écouter ma parole. Vous avez pour père le diable. Et vous voulez accomplir le désir de votre père. Il a été meurtrier dès le commencement. Et il ne se tient pas dans la vérité. Parce qu'il n'y a pas de vérité en lui. C'est lui qui est de Dieu. Écoute les paroles de Dieu. Vous n'écoutez pas. Parce que vous n'êtes pas de Dieu. Abraham 56. Abraham, votre père, a tressailli de joie. Ibrahim, baba yenu, alitikizika na furaha. De ce qu'il verrait mon jour. Kwa vile alipasi kuyona siku yangu. Il l'a vu. Aliona. Et il s'est réjoui. Na alifurahiwa. Le juif lui dit. Bayahudi bakamwambia. Tu n'as pas encore 50 ans. Bado hauna hata na miaka 50. Et tu as vu Abraham. Na ulimuona Ibrahimu. Jésus leur dit. Yesu akawambia. En vérité, je vous le dis. Kweli, kweli, ninawambia. Avant qu'Abraham fût. Bele Ibrahim awe. Je suis. Mimi niko. Là-dessus. Baile mambo. Il prit des pieds. Pour les jeter contre lui. Mais Jésus se cacha et il sortit du temple. Amen. Wakati Kristo na konkola kumulango ya roho yako. Deki na wewe mpokea mzuri. Mungu atakufunulia neno lake. Amen. Atakufunulia. Me kama wewe mpokea mzuri, utapofushwa sa vile ba Farisayo walipofushwa. Hata comprendre kitu. Mambo yote baadaye kuanza kusema kushare huku, wewe wako bon. Ni problem. Kama ulikuwa utasema tu usipuze ma question sa masomo huko. Si on va sur 10, on va à 0. Nini, donc, maman est ingrée à vous pour la toquer à vous. C'est ma disposition, est bien. Mais où le monde la moupenda Christ? Ça, il est dit, mon acte des apôtres. Non, attends, ça veut dire que je suis carabine tout mousse. Jésus en a bien, va faire ça en assément. Abraham, Arifurai, Dieu, il passe qu'on a Sikuyang. Na Sikuyang, ou Arifurai. Ni mambo tunatokea mkusoma mu Genèse 18. Abraham alimpokelea Yesu Kristo. Ule alifunuliwa mwile namuna muali ya malaika wa milele. Jo tunasema hivi. Jehova wa mwangano la kale, jo huyu Yesu Kristo wa mwangano jipya. Est-ce que mna comprendre vile? Ni Mungu moya anatembea, anatenda mu dispensation ya kuachana. Amen. Muangano la kale aliweza kujifunula sa Jehova. Na Jehova iko na mafanikio ya mingi. Kuko Jehova Jire ni kufuatana na kazi alifanya. Kuko Jehova Rafa kufuatana na kazi alifanya. Amen. Kuko majina ya mingi sana. Wanasema les sept noms composés de Dieu. Majina saba yenye kutungwa ya Mungu. Mina saba nyingine. Jehova Rafa. Jehova Rafa. Jehova Jire. Bon, mashuki na kwa ya mingi ni mini isabu. Ni Mungu moja moja me umakasi ya kwa chana. Aleluya. Ni Mungu moja moja. Pisi ya kuna ba Mungu ba wiri ya pano. Uyu Mungu moja moja muangano jipya. Anajifunula kupitia Yesu Kristo. Juu ya kweza kokoa ulimwengu. Yote muzima. Me muangano la kale alitembea na nkunji ya bantu mofulani. Taifa ya Abraham. Aleluya. Me muangano jipya anafunuliwa kupitia Yesu Kristo. Ni Mungu moja moja. Mungu asifiwe sana. C'est pourquoi Jésus en a corrigé ba Farisayo anasema avant que Abraham apate kuyako miniko. Mungu asifiwe. Tu vile Mungu alimwambia Moïse, anasema wende ukambie taifa iko mbutumwa ya kama jina ya ule anatuma Moïse. Juu ya kwesa kumiyokowa, jina yake ni le je suis. Niko. Hapa Yesu Kristo anasema, avant que Abraham fût, je suis. Bele Ibrahimu awe mimi niko. Iso, le Jehovah de l'Ancien Testament. Nasema Yehova wagano la kale. C'est Jésus Christ du Nouveau Testament. Ni Yesu Kristo wagano jipia. Mais il y a une différence ni mangano.
Hii ni angano la kale iliwezi kuwa inogire na damu ya banyama. Me hii ni angano jipya iliwezi kuwa inogire na damu ya Mungu ye mwenyewe. Sababu kwa shitu kwa taifa mwe kwa très heureux et très heureuse et très béni. Est-ce que mwana wazi kwa nele kini? Amen. Me paka na leo wante wanaita no Jehova kama nasaidia tutatembea bien. Tombe Jehova. Non, non. Tombe shingishi. Tombe mama Jehova je. Jehova ni vraiment une dispensation ya kupita. Hapa ni Yesu Kristo. Amen. Tu jina wokovu. Auto avachana ule mwanamke anaanza kuita fils de David. Aiko muta yake. Bwana Mungu asifiwe sana. Donc munaona que ba farisayo abakupokele Yesu Kristo mzuri. Matokeo ya kosa kumpokelea Yesu Kristo mzuri, bali bakia mbupofu yapo. Bali bakia muzambi, abakwesi kuelewa sauti ya Mungu. Kama na wewe unafanya vile, hii sauti ya Mungu hauwezi kupokelea mzuri, utabakia mbupofu. Ukuchofo kama siku tutakushutuka ushakwacha na sauti ya Mungu. Jua bielewa. Kosa aina ya Mungu, kosa ni yako we. Principe ni upokelee sauti ya Mungu mzuri. Bwana Mungu atubariki. Nitasoma tipi ya mtu mwingine. Mimi naisomaka sana, mimi sijachokaka hii andiko. C'est dans voyez un peu. Luc 7. Takuyo imambo, nimesemaga sana. Luc 7 36. Un pharisien pria Jésus de manger avec lui. Le pharisien moi akamuomba Yesu akule naye pamoja. Jésus entra dans la maison du pharisien. Yesu akaingia nyumbani mwa mfarisayo. Biske tu kunasema mambo ya hospitality. Namuna ya kuweza kupokelea mzuri mgeni. Amen. Jo tunapenda kusemea magharibi ya leo. Huyu mfarisayo akamwalika Yesu Kristo kwake na kaingia mu nyumba yake. Arumbache invitation. Me kama munasoma mutajia kusema na muna hui mufarisayo alimupokele Yesu Kristo ashumpokele mzuri. Amen. Alimuita tu chua kumuchekele. Alimuita tu chua kwezu kumusarao. Aina kitu ya mzuri. On doit faire attention nene mama mama. Mandiko nasema hivi. Et voici une femme pécheresse qui se trouvait dans la ville ayant su qu'il était à table dans la maison du pharisien. Tazameni mwanamke mtenda zambi ule aliyejua kusema Yesu alikuwa mumuji na liketi munyumba ya mfarisayo. Apporta un vase d'albâtre plein de parfum. Huyu mwanamke akabeba chupa ya marasi yenye kujaa manukato. Et s'était derrière au pied de Jésus. Na akasimama nyuma kwa miguu ya Yesu. Elle pleurait. Alikuwa analia. Et bientôt elle lui mouilla les pieds de ses larmes. Na muda sio mrefu akalobanisha miguu yake na machozi. Oui, les essuya avec ses cheveux. Kisha akaipanguza miguu na nyele zake. Les baisa. Akaibusu. Et l'éloigna de parfum. Na kuimimia manukato. Le pharisien qui l'avait invité. Ule mfarisayo alimwalika Yesu. Voyant cela. Ukona hivi. Dit en lui-même. Akasema ndani yake. Cet homme, si cet homme était prophète. Huyu mtu angelikuwa nabii. Il connaîtrait qui est de quelle espèce est la femme qui le touche. Angelijua ni nani na ni mwanamke wa maisha gani yuko anamgusa. Il connaîtrait que c'est une pécheresse. Angelijua ya kama huyu ni mwanamke ni mtenda zambi. Est-ce que tunafuata mzuri? Amen. Position ya huyu mfarisayo ilikuwa ya mubaya sana. Amen. Alikuwa mwenye kujuwazia sa mtu mtakatifu. Alikuwa sa mtu mwenye kujuwazia ya kama yeye anenesha. Ile position shi atuwezi kuwa nayo katikati yetu. Yesu Kristo alikuwa juu ya bantu babaya. Hata kama inafika mtu anatembea kwa mzuri, mimi nasemaka toujours hivi. Ne vous moquez jamais d'un frère ou le kuna madifikte mkutembea msafara imani. C'est très risquant. Puisque kile mini ko leo, je dois reconnaître toujours kusema c'est la grâce de Dieu. Amen. Hii mimi naisema inatokea mroho yangu kabisa. Kama inafika tu wewe dada unatembea mzuri, hapana kupima kuchekelea dada moya ule unabulagana. Olea kumchekelea umombee Mungu. Amen. Mais souvent tunafanaka maerreur. Tukunachekelea bengine. Ile masauti yana ya mzuri hapana. Amen. Ni nini mimi nilifanya? Ni nini wewe ulifanya? Juu leo tukuye hiki tuiko. Vous pensez que ma Mungu atosha neema yake yulu yetu frère. Est-ce que tu tembea mzuri? Na tembea mzuri.
Oh, kama mimi na niko hivi juu nilifana kwa nguvu, mimi nipenda sasa. Bongo, uva nguvu gani? Uva nguvu gani? Ni neema tu. Hii ni biakuwa refrain. Ushikapima tashuma kuchekelea mtu asema mwenjo unachamburisha sauti ya Mungu. Mwa hivi na hivi. Donc watu wengine ashimpokelea na mwenzake bien parce que alishika mambo mbaya yule yake. Utamzarau chefre. Mwenjo ni mbingu. Hapana. Bon, moi je suis contre ces dispositions là. Utamzarau je. Ule unaokoa ni Yesu Kristo. Ule unasaidia bantu ni Yesu Kristo. Ule tafatia bantu na mtakatifu ni Yesu Kristo. Kama biko vile, wewe umpatie bashoro mtakatifu atembee bia. Umupe. Chumpatie. Haona nai? Tulifana mankosa mingi sana. Kama mtu ashitembee bien, bon, c'est que moi je peux faire c'est prier pour. Je m'arrête là Java. Songa mbele. Haipashi kuwa na position ya huyu mfarisayo. Nasema kama huyu Yesu alikuwa nabii, alipasha kujua ni nani na aina gani aliyokuwa mwanamke au mwanamugusi. Haleluya. Tu unaona bantu wengine anaamini sauti ya Mungu, yeye na papagana sumbrake nao. C'est faux frère. C'est faux ya rishifu. Biblia kuna sema banatuonya kukosa kukua mumapatano. Pas d'une manière absolue avec les ingrédients de ce monde. Si on a un peu de monde, on va pas nous donner. Par tout cas, dans ma relation, naoulendouku, anaïto kouya pa kevmi niko kaba, mouna c'est mon frère, mais niko moulevi, niko moucharat. Kama mouna joué le kint, banamikataza mouye kouya na mi ma relation. Michina a dû yé nous apana. Difugusio ya kwa sababu ma relation na mie ni njoo nijisentir kwa isolé nishikie haya inawezekanika Mungu anivisite nirudie kwa kuimani haina mambo kwa sababu mama mtu anakuwa adui hapa no hapa bibi ni baba yake frère lui sumbrake na hapa na sumuria na wewe ndio utabasaidia Yesu ye huyo na mwanamke ikaaba. Amen. Ari mwache nafama mambo yote. Meangare huu mwanamke shuka na ufame ya sauti ya Mungu. Simo huu alikuwa mwanifundishiwa, alikuwa na madisposio ya mubaya sana. Mungu atusaidie. Anazo mchekela Yesu Kristo. Oye, hawezi kuita mtu kwako njoo kumzarau. Hawezi kuita mtu wako njoo usimchekele. Simo alifanya ile kitu. Mena mushikie vile Yesu Kristo alimjibu. Mais ça vile yeye ni mtu mwa bia. Yashika talaki lwaki. Kama unamuita, atakuya frère. Uko mashikini unamuita, atakuya. Uko mtajiri, atakuya. Hapana kwa na complexe kusema que nono, mimi ku kanisa, mimi tendako, pa shimi toka na mangu. Jésus n'a pas besoin de ces habits-là. Yesu hahitaji mavazi ile. Ya atakupokelea, atakuwa kwa kumlango paka mwili hali yote unaweza kumuita. C'est pourquoi Yesu anakuwa rafiki mwema. Amen. Tu y a quoi ça pour inviter monte au milieu du nia, monte comme mouillage, monte comme président, et qu'on va y aller sans. M'inviter quoi, nyumba ya Jembele. Ya nyumba ya Jeffrey. Mita tarisha nini kwa mtu ni pa tumuinvite. Amen. Mais Yesu Kristo ashina vile pana. Mwali yote wewe wiko hata mu nyumba ya nyanshi umuinvite, il viendra répondre à l'invitation. Eko yulu sana, mais eko simple. Kama tunafika pa hii mapumu nasema kwa mtuka même si bantu wote mudunia banenikatala je m'en fiche je m'en fous néanmoins que Christ me reconnaisse c'est tout terminé unaisha unaisha frère tutafia nini frère frère kama mimi nakufa est-ce que mimi nisonde kwa mtu hein frère hata mimi nisonde kwa mtu mimi nisonde kwa mtu frère kama mimi nakufa mimi tenda kwa mwenye nafsi. Si que vous êtes en Katana, il y a un problème. Mon inapsi ni Mungu, frère. Yanjo mwenye ufufuko. Yanjo mwenye bushima. Huyu Christ, il faut que vous fassiez sana. Na huyu Christ, njo sauti ya Mungu hii. En tout cas, je me sens très bien. Yesu Christ, yuko bien sana. Non, mimi sitenda kwa kanisa, mimi sitamuita, mimi taamini pale shuba tanisha kwa steam. Jésus n'a pas besoin de ces choses.
Amen. Amen. Hata na mwinvite kwako huku mumapacho, il viendra toujours. Ashangari yake rang social ya muntu. Ah. Ukwe boss, il viendra. Ukwe masikini, il viendra. Jésus-Christ, c'est un ami fidèle. Rafiki mwaminifu. Alléluia. Il faut que vous pendez sana. Il faut faire un rafiki buzuri sana na huyu Jésus-Christ. Burafiki buzuri sana na parole. Amen. Puisque dunia hii kuna déception ya mingi sana. Kama nasema yende mbali, hii dunia c'est un monde de déception, frère. Mais je reconnais que quelqu'un qui ne peut jamais décevoir, c'est Jésus-Christ. Patisa ya ni Jésus-Christ tu. Unaweza kuona kama mtu hapa alikuwa malari, bibi na bwana, balipendana sana, bibi anafisha bwana anamuria, sheria unanyacha na lia buchungu, c'est vrai. Manafika tangu mpeleka munjimu. Vous regardez le frère va mweka munjimu mais la sœur ne va pas entrer. Dada dengi. Amen. Kumi paka. Mais Jésus même dans la tombe il va entrer. Non mon père. Kwa rafiki mote, rafiki wa kwanza frère c'est la parole. Bwana Mungu asifiwe sana. Juu ya kuweza kumaliza mita sema kidogo. Maandiko yanasema hivi. Jésus prit la parole et lui dit. Yesu akachukua neno akimwambia. Simoni, j'ai quelque chose à te dire. Niko na habari ya kukuambia. Simon anasema maître. Bwana. Parle. Sema. Un hypocrite. Nafiki. Maître. Bwana. Parle. Sema. Aikutokee muroi maître bongo. Mais Jésus suis pas un problème. Aliwasema Simoni munafiki mimi namwacha tu. Yesu anasema un créancier avait deux débiteurs. Mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. L'un devait 500 deniers. Mmoja alikuwa na madinari 500. Et l'autre 50. Na mwingine 50. Comme il n'avait pas de quoi payer. So vile balishindwa kulipa. Il leur remit à tous deux leur dette. Bote mbili akabachilia kwa madeni yabo. Lequel l'aimera le plus? Ni nani baina yabo atakampenda zaidi? Ni masauti Yesu Kristo. Oui. Bara mpose Simon hypocrite. Arimuite Yesu Kristo kwa kumchekele. Ashumbore mzuri. Simon répondit. Simon akajibu. C'est lui je pense auquel il a le plus remis. Nazania ni yule alikuwa na deni munene sana. Jésus. Yesu akamwambia. Tu as bien jugé. Unakata mambo mzuri. La tempérance. Kujizuiza. Iba tubiri baifaje. Jesus shukutomboke ya. Simon ni yule nzarau. Simon rita njoo unichekelea. Il m'a voulu nous faire intéresser. Jésus est sur ton bouc. La tempérance. Voilà mon gars, si vous savez ça. Elle a posé des questions. Il croit qu'il y a un monde. Il y a un bain de mouli bandeniaki. Il y a un bain de mingi. Mais ça veut dire que vous avez un bain de akabarumia. Na butulivu yote Yesu kanafundisha. Il y a un bain de Simon. Ça, ça veut dire que vous avez un bain de mouli. Ni nane, vous avez kabisa. Simon a dit que vous avez un bain de mingi. Yesu anasema unajije mzuri. Simon. Unajibu pia. Maintenant je vais te dire une chose. Ni munyumba ya Simon. Jesus shukutomboki. Mungu asifiwe sana. Anasema hivi. Puis se tourna vers la femme. Isa akageuka kule kulikuwa mwanamke. Il dit à Simon. Na akamwambia Simoni. Vois-tu cette femme? Unamwona huyu mwanamke. Je suis entré dans ta maison. Mimi niliingia nyumbani mwako humo. Et tu ne m'as point donné d'eau pour laver mes pieds. Lakini hukunipatia maji ya kuokesha miguu yangu. Yes, mnapata baina fashion. Amen. Je suis entré dans ta maison. Niliingia nyumbani mwako. Et puis hata mimi nilikuia. Ni wanjo uliniita Simon. Puisque desturi mwile wakati kama unaita mtu kwako anakuja anatokea msafari mrefu anatembea mavumbi umpatie mbele mai. Ni signe ya hospitalité. Amen. Mpatie mai. Mais Simon shufanye le kitu. Mais elle, cette femme, lakini yeye huyu mwanamke, elle les a mouillé de ses larmes. Alilobanisha miguu yangu na machozi yake. Elle les a essuyé avec ses cheveux. Anaipangusa na nywele yake. Tu ne m'as point donné de baiser. Hakunibusu wewe. Mais elle, lakini yeye huyu mwanamke, depuis que je suis entré, tangu nilingia, elle n'a point cessé de me baiser les pieds. Hakuacha kubusu miguu yangu. Tu n'as point versé d'huile sur ma tête. Hakumwanga mafuta kichwani pangu. Mais elle, lakini yeye, elle a versé du parfum sur anamwanga manukato ku miguu yangu. Hallelujah. Voilà namuna mzuri zamani mu Israel
ilikuya ikunonesha kupokelea mugeni mzuri. Unampatia mai, banamunaosha kumikulu, unampatia buso huku kumukongo huku, ilikuwa ni baiser saint. C'était un baiser de bienvenue. Busu ya kukaribisha nayo. Amen. Aina yetu kunaona leo hili bantu wanaenda kujibusa kwa mabiloma. Aina vile hapana. Wanakuwa sabesha kulewa tu saa. No. Ilikuwa ni baiser ici à la nique. Mungu asifiwe sana. Kisha unakamata na manukato, unamumwangia pisi inatokea msafari mrefu. Kama unafanya ile mambo tatu, unampatia mai, ananaku mikulu kama Abraham. Amen. Kisha unampatia buso huku, bienvenue. Kisha unampatia manukato parfum, asomara unampokelea mzuri. Na ule mtu anashia kusema, mimi napokelewa mzuri. Mesimua alimuita Yesu Kristo, hii mambo yote asifanye, alimpokelea mubaya. Alléluia. Tuko bantu wena fana vile mouki. Vous invitez Jésus, il entre chez vous. Vous ne lui donnez point d'eau pour la vérité. Vous ne lui donnez même pas un baiser de bienvenue. Vous ne voyez même pas son corps. Mais à moi vous lui avez dit, entre. Il n'est pas le bienvenu chez vous. Alléluia. Mais oui, mwanamke, puisque yeye alirudisha heshima kwa Yesu Kristo. Amen. Je vais terminer. Kama wewe unakatala kumpokea Yesu Kristo mzuri aliyokuwa sauti ya Mungu, il n'y a pas de problème. Mungu ataramusha hata maibu itampokelea vipi? Alléluia. Kama wewe unajama, unasema no no, mimi nakatala, mimi nalikanga, mimi sitampokelea mzuri, il n'y a pas de problème. Jésus ne manquera jamais de témoins. Yesu il y aura toujours quelqu'un pour prendre soin de lui. Il y aura toujours quelqu'un pour le recevoir, frère. Toi, tu seras perdant. Alléluia. Donc, ça, ce n'est pas important d'être orgueilleux. Comme on a katala kumpokelea, kuko bantu watamini sauti ya Mungu. Bata ikumbatia, bata entretenir, frère. Bwana Mungu atubariki. Tunaisha mauso yetu jamani. Mututumie okovu e Yesu ingia mututumie le mwimbo ingia roho
Mungu kusema kama ndikupokelea mubaya ninaomba usamehe. Njoo ushikwe na ufamu mzuri. Maintenant mimi napenda kukupokelea mzuri. Ili shikwanze kukufanisia mimi napenda nikufanisie hiyo. Muombe Mungu vile. Mungu atusaidie. Ningeshukuru tumaini.